kuelewa vizuri. Lakini tarbia ni masomo ambayo yanamfanya mtu apate wepesi katika mfumo wa maisha yake. Si kwa maana kwamba ile akhlaq yani kumfundisha mtoto, ingawa ni neno linatumika. Neno linatumika na ndio unakuta kuna kulia hasa zinaitwa kulia tutarbia. Yani manake unasoma skills za maisha, mwanadamu afanye vipi, namna ya kumzaa mtoto, atazaliwa vipi, atasomeshwa vipi, atahifadhiwa vipi mipango yake, ataenda vipi kufanya kazi kwake, hata kuna mifumo gani na gani. Hiyo ndo neno, na kuna topic nyingi za somo kwa tarbia. Moja katika hizo ni hizi masomo yetu ya sekula, ni katika moja ya kumwandaa mwanadamu aishi katika mfumo mzuri. Sasa anasema shekhe hapa, hii maana ama turabataha imekuja mayakhtasu binakdi karari ilmi wali itikadi wa matafaraa anhuma, imekuja kuvunja ule mfumo wa nini, wa ilmu na itikadi. Leo wengi tunasoma upande tunaacha, wakati Uislamu hauna mfumo huo. Ukichukua Qur'ani yetu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hamna sehemu ikagawanyisha kwamba hii ilmu hii ndio ilmu hii inafaa ya Waislam tu, ilmu hii ilmu haifai ya Waislam. La, fa'lam annahu la ilaha illallah iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Na kama tunavyoona kwamba lugha inatusaidia zaidi katika iqra, hakuna tutuambiwa, manake unaambiwa kwamba idha hudhifa al-ma'mul ya'um, akiondoshwa ule mtendwa kazi. Maanake katika lugha kuna kitu mtenda kazi na mtendewa kazi, ambao wenyewe wanaita kitaalamu, kuna alfa'il na maf'ul katika mambo ya kilugha. Sasa hapo Mwenyezi Mungu anatuambia iqra, afa hajatuambia tusome nini, bali katudhibitia tu bismi rabbika alladhi khalaq. Baada ya kuwa kwamba tusome, akaja kutudhibitia tusome kwa mfumo utopeleka kwa Mwenyezi Mungu. Utatupeleka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Sasa mfumo gani ambao utakupeleka kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa wewe unategemea kuomba? Mfumo gani utakupeleka kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa unategemea wewe usio kuwa na imani yako ndio akutengenezee mambo yako? Mfumo gani utakupeleka kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa wewe malezi unatarajia uchukue methodology ya mifumo ya watu wengine ambayo sio yako ya Kiislamu? Haiwezekani. Kwa hiyo ndio maana Sheikh akasema kwamba hii imekuja kuharibu nini, qarar al-ilm wal i'tiqad. Watu wanaitakidi sivyo ndivyo, hizi itikadi zinatupelekea kugombana, kuuana, kutengana. Sasa hili ni jambo mushkila katika Uislamu, ndio antadha amatu rabbataha. Sasa inatokea mahala kwa sababu watu ni mifumo ya sawasawa imekosekana, mtoto anafika mahali anajiona mimi the big, anajiona mimi the powerful, anajiona namna hiyo, na anakuona wazazi wake au elders katika familia yake au jamii, yeah, nothing, hakuna chochote, hawana significance yoyote, ni watu kama biada kama mimi tu. Na mara nyingine bahati mbaya kwa wale wazazi kutopata hayo malezi, hata elimu ya kawaida, utaona watoto useme kwamba bwana wewe ungechelewa na mimi ningekuzaa, kuko umechelewa na mingi kuzaa. Hii yote ni mifumo ya ilmu imekuja kuondoshwa. Kwa hiyo ndio maana anasema kwamba naqdhu asalibi, kufumua, kuvunja mifumo ya maarifa, kusoma, kalfasli baina tarbia wa ta'lim wa da'wa ila Allah, hivyo tu vinafungamana. Mtu ukishasoma kulingana, leo hii hakuna, leo nikamchukue mmoja wote katika watu wakubwa, nikamwambia wewe unafungana na mimi na dini yako, atakwambia mimi bwana sijasomea, sio shekhe. Tumchukue kamishna mfano wote, mkubwa wote mfano waenee, tumwambie bwana wewe na usema uko vipi? Ah bwana, sisi hatujasoma, tumesoma tu sie kula nini. Yani hajui kwamba yeye akishamaliza ilmu yake ya tarbia, akishamaliza kutengeneza mfumo wake wa kuishi, anatakiwa atanbak, arudi sasa kwa Mwenyezi Mungu kutetea dini yake, afanye da'wa ila Allah. Na da'wa ila Allah aqsam, da'wa ya kumlingania kwa Mwenyezi Mungu ni vigawanyiko. Kujenga majengo ni da'wa ila Allah, kutunga vitabu da'wa ila Allah,
kutoa lecture kama ninavyofanya mimi da'wa ila Allah, kutoka kurudi khuruji da'wa ila Allah, taalimi la atfali da'wa ila Allah. Maulama amezigawanya da'wa. Sasa yeye kwa sababu mifumo imevunjwa, amedanganywa kwamba huku bwana sio kwako, huko wewe unataka uswali swali, tukishaenda msikitini swali kidogo kama una kijisenti kwa toa sadaka, halas. Na ndio maana katika maisha yetu na mifumo ya kulemezana. Uko tayari mtu kila mwaka kumpa au kila mwezi umpe mtu 200,000 milioni, lakini sio umfundisha aitafute ile 200,000, sio umfundisha aipate ile milioni. Hatuna mfumo huo, watakuta wengi atuendelee. Anataka yeye aendelee tu kwa sababu nafsi inamjenga kwamba kila akiwa kama mtu yadul ulia afdal min yadi sufla. Kwa hiyo kwa anatoa yeye anaona bora bora bora. Sasa tujengee mifumo. Kwa nini huyu kila siku ni nimpe, nataka umjenge mfumo naye apate. Ndio kuna katika zile 7 habits of high effective people in the world, tunazisoma katika kuathiri zile kanuni za kuleta maendeleo. Moja kama hiyo inakuwa inaitwa nini, win-win, pata pata, sote tupate, yani wewe upate mimi nipate. Ni masomo yapo, ni taratibu zipo, lakini sio yeye sio mtu mwana. Zote ni katika Uislamu, si kama vimechukua wapi. Ikionekana inatajwa kwa lugha nyingine, kwamba ile masomo ya ile sehemu la hii ni lugha tu imebadilishwa, tuone kwamba haya si masomo yetu, lakini yote ni masomo yetu. Kwa sababu kama hivi ndio ilivyokuwa imegeuka mfumo ambao umetupelekea mpaka hii leo sasa tunababaika tu katika kiyama. Tu katika kiyama. Na mtu anatoa baidha usdal amri ila ghairi ahliha fantadri saa, yake kwa mambo katika sio formula yake, katika sio watu wake. Manake kiufupi ikosekana discipline, kwa sababu discipline is doing the right thing in the right time in the right place, kufanya jambo zuri time nzuri sehemu nzuri. Sasa ikiwa wewe jambo lile limewekwa kwa mtu ambaye sio mzuri, sio right person, sio right place, unafikiri unategemea nini? Matokeo yake ni majanga. Kwa mtu kashatambia ila usdal amru ila ghairi ahlihi fantadri saa, subiria kiyama. Sasa watu kiyama mentality yuko kiyama mpaka dunia ifunikwe na nini? Kiyama ndio tunaishi nacho. Watoto watusikizi, maskulini kunapata taabu, kazini hazina baraka, wenda mbio tu. Kwa sababu ya nini? Mambo yamewekwa kwa watu sio wenyewe. Msingi wake kuharibu mfumo wa tarbia wa nini, wa ilmu, naqdi asalibi almaarifa, kugeuza zile mifumo ya maarifa. Maarifa maana kujua jua majambo, kalfasl baina tarbia, kupambana ile tarbia tukaweka mbali, wa taalimi wa da'wa ila Allah, na da'wa tukaiweka mbali. Wakati sivyo, mtu yote anaofanya kazi akapata kampuni ya kufanya kazi, mtu yote anaofanya kazi akawa manager, mtu yote anaofanya kazi akawa waziri, mtu yote anaofanya kazi akawa rais, mtu yote anaofanya kazi kwa namna hiyo, hapo ndio anaanza kufanya kazi ya Uislamu wake. Hapo ndio anaanza kufanya kazi ya nini? Ya Uislamu wake. Ndio Uislamu sasa anaanza kufanya kazi. Kwa sababu nini? Amekusanya power, amekusanya energy, nguvu. Kwa sababu Uislamu atakupeleka kwa nguvu. Ujahiruna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Ujahiruna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Pigeni jihadi kwa mali zenu na nafsi zenu. Lakini unaweza kuwa na mali afu hujui pigeni jihadi vipi. Namsubiria khatibu aje aseme akuombe akwambie, wakati wewe una wajibu. Kile kilichozidi unatakiwa katika matumizi yako ukitumikisha katika Uislamu. Kuna watu hawana school fees, kuna watu hawana, yani hawana, wanafanya kazi inayofaa lakini hawana ile efficiency ile jambo. Na unajua kama unaweza unaleta ma trainers wanao train ile kazi ende vizuri, ni jukumu la wewe Muislamu. So mtu mwingine, wao tuna siku zote tunalamika madarasa yetu bwana mbovu bwana, hazina mifumo mizuri. Nani atakayetengeneza kama sio wewe? Wewe ndio una uwezo kumleta mmoja katika wataalamu wakubwa aje asimamie kwenye taalimu ambayo inalegalega. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuzindue inshallah. Hiyo ni nguzo moja, wakati hautoshelezi. Allah akitujalia kesho tutaelezea nguzo ya pili, alafu tuunganishe sasa. Na hii ilmu ukizungumza unaona yani pure kabisa, kwamba ni mambo ambayo yanafungamana na maisha yetu tunavyoharibika. Wakati wetu mambo yamekuwa magumu kila eneo, si makazini, si maofisini,
si mashuleni, si sehemu za taalimu, si sehemu za ibada pia, mambo yamekuwa yameharibika ni wachache. Si sehemu za taasisi za dawa pia, hiyo dawa hiyo itakuwa ndio sehemu watu wakimbilia, kile ndio kwenye magomvi huko huyu kapa. Kwa sababu nini? Kwa mtu atakamini niwe mkubwa ili nipate mimi ndio ni jina langu liwe kubwa. Hii ni kwa ajili ya lillah, mwezunga pia miongoni ambao yastaruna qawla fayataruna ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha.